na mimi kwangu ilikuwa ni fursa ya kuaga kusema kwa heri, lakini sio kwa heri ya moja kwa moja, kwa heri ya kuonana. Naomba tushikamane kama kina mama, kina dada, tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais wetu, mwanamke wa kwanza rais kwenye historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mambo yote ya kina mama yaweze kwenda vizuri. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi wetu wa wilaya ya Korogwe, nikushukuru sana kunipa ruhusa ya kuweza kushiriki na wewe kwenye tukio hili ya ugawaji wa vifaa kwa wakina mama hawa. Ungeweza kunifungia mipaka yako ya kiutawala, lakini umekuwa ni mtu mwema na umeruhusu kuweza kufika hapa na kusema na wakina mama. Lakini nitumie fursa hii kukupongeza wewe kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Wana Korogwe wana upendo, wakina mama wanapenda kuchapa kazi. Hii itakuwa ni chachu kwa kina mama hawa kuweka bidii kwenye utafutaji. Jamani, imewezeshwa si kweli? Pia nimefurahishwa sana kwa juhudi zinazofanywa na sekta binafsi, hasa kampuni ya Coca-Cola kwanza, kwa kuja na kampeni hii maalum kwa ajili ya wanawake ijulikanayo kwa jina la mwanamke shujaa. Wanawake 574 wanaojishughulisha na shughuli za chakula almaarufu kama mamalishe au mama ntilie huweza kujiamini, kujitathmini na kujijenga, ambayo kwa mwanamke yeyote akitembea nayo katika maisha yake kila siku itamfanya muda wote yeye binafsi na jamii iliyo inayomzunguka kumwona ni mwanamke shujaa. Wamepata mafunzo ya ujasiriamali pamoja na elimu ya saikolojia pia anafahamu. Baada ya mafunzo, mnakwenda sasa kukabidhiwa vitendea kazi vya kuwezesha kuongeza tija katika biashara zenu. Tunaona chini ya kampeni ya mwanamke shujaa mradi endelevu kwa miaka kama mitatu sasa, tumegusa maelfu ya kina mama ambao wanajishughulisha na biashara ya chakula maeneo mbalimbali na leo anaelewa. Yes, kipenzi cha Watanzania, aje atoe burudani kwa watu wa Korogwe. Mpo tayari? Yeah. Mpo.